Hey, subiri. Haya, huko mnatoka wapi? Salamu baba. Marhaba. Huko mnatoka wapi? Sima. Nakuulizeni, mnatoka wapi huko? Kwa shoga yangu. Kwa shoga yako. Wewe? Wewe unatoka wapi? Dada, mimi yani dada niambie nimsindikize. Ah, nikwambia dada umsindikize. Kwa hiyo sasa wewe ushakuwa humu ndani ndio unatoa ruhusa, eh? Eh? Hapana baba. Mimi ndo msimamizi wa humu ndani, natakuwa nitoe ruhusa mimi. Nikujieni wapi mnakwenda. Kwa hiyo wewe sasa hayo uliokuwa umeyafanya yashakuwa sasa na mwenzio unamfundisha. Si ndio? Hapana vipi? Na ndo kashasema umemchukua wewe. Sitaki upumbavu wako mimi. Ninakwambia mimi, asinati sitaki upumbavu wako. Alokuambia ni mtoke au alokupeni wewe ruhusa. Nani? Dada. Dada yako. Dada yako ndo alokuambia utoke. Analokuambia dada yako unamsikiliza. Wewe nilikwambia vipi? Twendeni ndani. Twendeni ndani. Dawa yenu iko jikoni. Watizame hivi. Tembea hata kutizama nyuma kutizame. Uelekea wapi? Babu maguo salamu kwanza mambo vipi? Safi kabisa. Fresh. Ah fresh mshukuru. Baridi au vipi? Ah mpaka saizi. Hapo kasoro kutelo fridge zimumtumu ndo tukapata zo baridi. Ah umeme una mangu jima ya udongo. Sema vipi ni kwenda kwa mwanangu Sasuke hapo nilikuwa namwahi kwenda kumpiga dundo. Ah kitu nimevuruga au kama wewe nayo mimi ukinigea mimi nageuka. Usigeuke. Uelekee huko huko. Eh. Nyie wewe na Sasuke nyie ni pete na kidole. Ni kweli kabisa. Tena nyie kitakachoacha kitakachoachanisha au kukutenganisha ni kifo. Ako dedi tena mwanangu. Ah. Bosi wangu wewe. Sija kutupa. Kazi nikuwa ngumu vibaya. Yaani nilivozani sivyo ilivyokuwa. Ah. Mimi ndo huku msijazimiliki. Maana kama ningekumiliki bosi wangu ningekupigia simu. Mimi sina tajiri mwingine hapa. Isipokuwa wewe. Maana hikwama wewe ndiye nitatuzi. Unifahamu sijui. Lazima unifahamu. Ah, ni habari. Salam. Habari za leo? Nzuri, alhamdulillah. Salama kabisa. Salama kabisa. Asante. Wewe unalikaje? Ah, ni habari. Salama. Salama. Tunashukuru sana. Asante. Salama. Wewe mwana wa salamu? Alhamdulillah. Habari zetu? Heri kabisa. Hao jambo? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazima. Alhamdulillah. Asante. Karibuni. Asante. Ah, lakini sasa. Tanguliani huku mkanisubiri nilete busati tukae kitako tuzo au si wageni wangu? Ah, si wageni wako. Kuna wageni wamekuja hivi. Ujue kuna baraka. Umbu wako? Ah basi nisubirini huku na vitako na busati. Ah, sasa. Sasuke ndo ataanza kufa lakini sio mimi. Mimi niko tatani niko vizuri. Hivyo? Ah. Yapushe kwanza nguone kwanza. Mapushi hapo tu na vya nini mimi niko vizuri na mapushi mangapi? Eh? Mangapi? Ah, matatu tu basi, yatosha. Hiyo. Mhm. Hiyo. Mhm. Hiyo. Ah basi. Ataanza sasa. Ataanza kudedi. Haya, vipi? Tena mbili fresh. Mambo nasemaje? Paka save mzuka. Haya, lete habari zaidi. Na siku nyingi hatuonani ndugu yangu. Ah, sema afadhali tuvae mwenyewe nitakuulize kitu. Mimi siku kama ya tatu nakuja pande zako mnaongea na kimi shemeji simuone. Tangu kipindi kile. Acho kama tokamata wakati wa bakola akapewa kwa share. Ndio ndio. Vipi? Ah. Shemeji yako bwana nampeleka Dubai. Haya. Tacha nyingine bosi. Bwana mimi ninakwama mafuta. Kwa hivyo hitakonipa japo pesa ya dumu mbili ili ningie kazini. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Ningie kazini. Na ifanya kazi mie. Ndio kushafanya kazi wewe mwanzangu.
Haya. Bila samahani, wewe sema tu. Bila shaka mimi ni mgeni hapa. Nakuona kwenye mtaa huu. Nakuona kama mgeni. Ama eneo hili. Kasoro kamba yangu tu yako kushaikata. Hapa. Hapa ndio kwa kachara mwenyewe. Na mzee wake yumo ndani. Na mzee wake anaumwa. Okay. Sasa tushafika hapa. Bali mimi ndo hapa. Lakini wewe ndo utakuwa mzungumzaji wa masuala. Mimi nitaka useme wewe. Ah, bora useme wewe. Au tumkabidhi huyu. Au utasema wewe. Ah, hapa useme wewe utakuwa vizuri sana. Na binti mwenyewe ndo yule? Ehe, na binti yenyewe ndo yule. Hai, basi twende tu. Enda kafanye kazi. Mimi mbona nimemuona na place place nimemuona. Wewe ndio unaniambia uongo ujue. Wewe michezo Dubai huu unasema wewe sije sana unaanza utapeli utapeli kama sisi kisa michezo mizuri. Shemeji yupo Dubai mimi kuna place nimemuona afika na wili. Isha vododo nini ile viguguo ni. Wacha bwana wewe. Ah mimi nimemuona yuko Dubai bwana na wewe bwana. Sasa ndugu yangu. Ni kweli shemeji yako haipo Dubai. Ah sasa je. Sawa eh? Lakini hii habari ya kuidadisi dadisi tena mitaani humu. Muiache hii. Si nzuri. Yule shemeji yako saizi hapa nyumbani ninamuondosha. Yuko babaye hapo? Ndio. Asalu dadisi, mimi mwanangu, au vipi bwana nakuulize, wewe ndugu yangu, au lazima nikuulize. Ndio ndio. Sema mimi nitakunipanga uongo ni akimi nimeshtuka, au vipi? Sawa sawa. Punch hiyo. Yupo yule shemeji. Yupo kama kawaida. Dadisi. Wala kama yupo fresh. Ya chini sasa kwa maskani, msiazungumzie haya, siakufa haya. Umempa zake. Hamna. Hamna, hajachezea bado. Nimekuja maeneo haya na shida yangu moja tu. Mimi nimekuja kutafuta samaki ama dagaa. Dagaa ni jaga uka ili kabichi. Ah sio hawa. Eh. Nataka leo bichi ili ninunue na mimi nikauze. Nipate riziki. Wewe unataka uwe mchuuzi? Eh, nataka niwe mchuuzi. Sema lugha ya Kiunguja. Sema nataka nije nitafute dagaa ama samaki nende nikachuuze. Hapo nitakuwa shakufahamu. Hapo na kuja saizi basi. Ah kusema kweli nimekuja sasa hivi kwa sababu mimi ratiba kwanza sizijui. Mimi ni mgeni na hii biashara. Ndio kwanza maneno ya mwizi ndio kwanza leo. Kwa hiyo mgeni kweli. Sijui nyewe wanakuwa wewe unajua watu wanakuja muda gani kutafuta samaki. Haya. Eh wewe ndio wakunifahamisha na ndio maana nikakufuata wewe. Sawa sawa. Kumfika ndipo. Maana hivi nikwambia hivyo mimi mwenyewe ninahoza. Jamaa karibuni. Asante. Haya sasa. Karibu. Ah, nzuri. Shukuru sana. Haya hali ya wagonjwa inaendelea. Bwana. Niyo hiyo. Lakini afadhali. Ah, niseme afadhali kwa sababu ni mgonjwa lakini hajafa. Kwa hivyo unasema hajambo, yupo. Lakini bwana. Hali si nzuri. Si kila umwai kawai wafo kusema kama hajafa. Si kama kila umwai kawa tunategemea kufa. Tuombe Mungu. Tatizo hasa nini? Tatizo ndugu yangu mimi ukiniuliza tatizo tasiyo kujibu ni kwa sababu madaktari nishaomaliza. Hospitali nishazimaliza. Gharama natumia. Lakini bado hali ya babangu ni mgonjwa. Tumuombe ni dua tu. Inshallah. Amen. Hai. Naam, nende na habari. Asiye tumekuja na yetu. Kwa sababu gani? Ndio. Kama shemeji umempa sisi tujiweke. Kwa sababu mtoto sasa hivi si mchezo. Yaani yule mtoto sasa hivi shafuka na puliza moto. Mtoto shingo kapi la lamavi. Kidevu kako na sambusani yuko vizuri. Mimi sijaacha bado. Basi kama vipi mlejee kwa sababu gani jue kosa si kosa kosa kurudia? Kosa. Lakini ameshatendeka kosa. Ndio vipi sasa wewe ushatoa? Sijatoa bado. Sijaacha.
Basi mzigo maliza ule usiuache sababu mtoto yaoya ujue. Hivyo? Eh, mimi najiache. Askei mwanangu. Ama nakwambia siku hizi wakiona watu shemegi zao wakitoka tu ndani ya nyumba wakienda wakienda makwao, watu waanza kujadili. Na hayo madaga yana samaki ndo nivua umie. Yaani wewe ndo mhusika. Naam. Ah, basi alhamdulillah. Au kwa ndevu zangu si nyeupe? Ah, ah, sijasema hivyo. Haya, nipe ratiba ndugu yangu. Haya. Nimekosea kuja na do? Kukosea hujakosea. Mm. Kwa vile kunaambia wewe hujui. Basi hujakosea. Maana kupotea njia ndiko kujua njia. Ni kweli. Haya. Sasa mtu wangu kwanza wewe uitwa nani? Maana isije kuwa nasema na mtu lakini kumbe ni dudu. Au nasema na nzimu ushatoroka huko. Haja hali wanyama hapa. Uitwa nani? Kwa nini umeniuliza hivyo? Mimi ni binadamu. Na wewe ni binadamu. Kwa hivyo mimi kuacha jina hakuita wewe. Au kukuita wewe njane? Itakuwa si vizuri. Lakini bwana hata ku atayazungumza ili uyasikie. Ha? Bismillah. Bwana mkubwa ampe taarifa. Bwana hapa tumekuja na baraka. Najua baraka ikija inapokelewa kwa mikono miwili. Ile nilikudokezea siku zile. Kwa hiyo sasa wakati ushafika, tumeamua tuje ili kuja kuposa kabisa. Hai. Hilo nalipokea. Lakini kwa sababu ya wakati huu tulionao, mwaweza kunistahimilia kidogo? Kwa sababu mimi huyu mtoto ni ndugu yangu. Nafaa mie kuwa wali wake. Lakini kwa wakati maalum. Sasa saa hizi baba yetu yu hai. Sawa sawa. Na tunaambia endelee. Ni mgonjwa lakini yu hai. Sasa hapa kidogo nina mushkeli. Nisije kuja lichukua jambo ngalipiga kifua kwa kutegemea kwamba mie ndio nina uwezo wa kulimaliza. Kumbe ikawa sina uwezo kumaliza. Vizuri zaidi hasa nikute jina lo. Sawa. Mimi ni to mjinga faki. Ah? Eh? Waitwa nani? Mjinga faki. Haya majina mbona? Kila kutana naye ana majina mazito. Unzanzibari? Ewa. Ah, wanidanganya. Ni kweli. Hii. Hao Wazanzibari wana pembe. Majina hayo ni mageni mageni sana kwa Wazanzibari. Haya. Si tatizo. Sasa mjinga faki? Mm. Mimi kwa jina naitwa Hamkorwa. Hamkorwa Mpemba. Mwingi wa akili, mpungufu wa mawazo. Tajiri wa magari 10. Kisha hapo gereji moja alikuwa fundi. Hilo ndilo jina langu mie. Ah. Yote majina yako? Yote. Ah. Lakini ukiliona hilo hutaliweza. Niita Hamkorwa Mpemba ama niita Nahoza Hamkorwa. Bas. Waacha mimi nikuite Mpemba. Yatosha. Yatosha. Kwa hivi nataka kwanza nipate watu wanitolee huko shule. Je, naweza simama kama wali saa hizi ikiwa baba yangu yu hai na hajanipa idhini? Ah, lakini bwana kachara. Naam. Sisi kwa hili ingawa utatafuta watu lakini sisi tumekuja kutaka mtoto kwa ajili ya kuja kuunga udugu. Sio kama ndio tukisha kusema hivi leo utaamua kutuozesha leo. Ah. Nifahamu eh? Tumelileta kwanza kama lilivyo. Unaona? Wewe tuambie tu kama nimewapokea njoni siku fulani tutazungumza kwa mengine. Yaani sisi tumelileta tu. Hai. Sasa basi. Mhm. Mimi hili jambo nilipokea kwa mikono miwili. Na yaliyopita yote nishasahau mimi. Sawa sawa. Unafahamu? Lakini nataka mnivumilie tena kwa hala mbili. Hala ya kwanza. Haya. Hawili la Hamkorwa. Sio gumu. Yote sawa. Yote sawa. Eh. Bwana ratiba ya utowezi hapa. Hamkorwa. Eh. Tufe huyo. Anaambia. Mpumbavu naona jamwana bambua la pili yuko wapi? Huyu mpumbavu ana siri nzito. Lakini wewe niachia malizane na huyu mgeni, wewe nenda.
takutafuta. Wewe nenda. Unifahamu sijui. Nipate muda wa kuzungumza na huu upande wa pili, upande wa Arhami. Kwa sababu sie tuna pande mbili. Huyu ni baba yetu. Lakini tuna na upande wa mama yetu. Sasa nipate muda wa kuzungumza na hawa jomba zetu. Tulizungumze hili niwaeleze kuna moja, mbili, tatu. Na uhakika hamujenda huko. Mukalipeleka hili. Tata. Sasa inabidi na mimi nende nikawape taarifa. Tuje tukae pamoja niwaambie wasije wakaona nina wadharau. Jamani yeye unatokea hili na hili na hili. Isije kwa huku napokea mimi mume na kule ikawa nawashapokea mume tukaje tukachanganya siki na asali. Sasa njinga. Njinga. Samaki. Kwa wapi? Ninataka samaki. Wale nao vijana wetu watujua tuko hapa kitoyo asubuhi kinawakiuza wakipata riziki na wao. Kwa hivyo lazima tuwe nao. Na wewe unakuja muulizia rafiki wa damu? Rafiki wa damu? Sana. Mimi naona. Haya. Sasa kuhusu utoezi itabidi wewe uje kesho. Tena kesho kuanzia saa 12 za asubuhi mpaka saa 3. Ah, hapa ndo watu wanapochukua dagaa na hao samaki kwenda kutabaruku. Usisikitike. Nahoza. Usisikitike. Mimi ndo maana naanza biashara na bahati mbaya. Haiwezekani. Nifanyie maarifa. Fanya maarifa yako yote. Nipate japo samaki watatu wanne nikaanzie. Nishajisifu mtaa mzima kwamba mimi nataka nifanye kazi fulani na yaani wewe kwanza unajua nimetoka wapi mimi? Nimetoka kijiji kinaitwa Mchomeke. Imahama. Wilaya ya mjini hiyo. Ehe. Mchomeke Kianga Dole. Eh? Kutoka mimi. Sasa nirudi hivi na dola langu hivi halina kitu. Usinifanyia hivyo. Kesho nayo ni siku. Wewe ni mwenyeji huku. Wewe unaweza kufanya lolote likatokea. Labda nikutilie kavu ukafunge vifukoni. Ajabu hilo. Sitaki kurudi hivi. Japo hilo. Basi tukijaliwa kama utakaja hapo kavu ukafunge vifukoni, fishi 6000. Ana pesa ngwa. Maana mimi nina hoza tu navua sianiki. Kavu mtani pangu halijawahi hata kupitishwa hata siku moja. Ndio nikakwambia anza kesho. Sasa kwa nini usiende baharini sasa? Mimi nitakusubiri fukweni. Takusubiri fukweni, ingia, nenda kane, utapata kwa uwezo wa Mungu, nisirudi mtupu. Mjinga jina usitaki litumia vibaya wa, usiwe mjinga, mpaka jina likawa la kijinga. Ikawa hili kitena. He, hilo ni la kwanza. Jambo la pili, pia munipe na muda, pengine. Mwenyezi Mungu akafanya rehemae, baba angu akaja juu, akaweza kuwa malizaji wa hili. Sawa sawa. Ha? Naona tustahamiliane kidogo tupeane muda ili tulifanye tuyafanye haya. Maneno ni mazuri. Sawa sawa. Au muone vipi? Ni sawa. Unaona sawa. Alafu bwana Kachara, kuugua sio kufa. Wengi wameugua miaka na miaka. Wakaja kupona, wamenyanyuka. Ni kwa kuombea na kheri tu. Omba dua Mwenyezi Mungu amfanye wepesi. Amen. Amen. Hili naomba sana dua. Lakini usituweke mbali kwa sababu ukishakauka huvunwa. Ehe, lakini sasa na haraka ikizidi mpaka itakuja tuharibia. Tumo kusubiri. Nataka kwa pamoja tushauriane, tukubaliane kustahimili kwa hili. Nifahamu hivyo nikwambia hivyo, njoo kesho saa 12. Mimi nina hoza. Ukija pale unitafuta mie, ulizia na hozwa hankorwa. Basi sawa. Lakini hujachelewa, bamvua bado njipya hili linaanza jana. Nitakuja hiyo kesho mapema sana. Na ukija tu tukijaliwa, mimi chombo changu chetu si mchezo. Ukija ulizia. Okay. Ukishaulizia mimi kama nina dagaa, nina samaki. Korwa. Mpemba. Mpemba. Chombo kinaitwa si mchezo. Si mchezo. Basi sawa, mimi acha niende zangu. Nitakuja hiyo kesho mapema. Au kama itakuwa huamini mpa nambari ya simu au chukua yangu. Bora tengele la huku. Kwa sababu simu mimi. Kujuana ni huku. Na sitaki unijue mie tu. Na wengineo. Mmoja wapo aitwa Kichachuli, utakuja mkuta. Kichachuli. Ehe. Yaani ndo katika hao wenzio vijana. Mmoja wapo aitwa Kichachuli. Lakini wewe nenda. Usiyatake yote leo. Uweze amaliza mengi. Sisi tuko tayari. Mimi ninawapokea. Naam. Hilo ni roho yangu ni safi. Alhamdulillah. Wala yaliyopita mesi yakumbuki tena. Inshallah. Sasa hao mimi. Hilo tunashukuru kwa. Kwanza tunashukuru kwa kutupokea. Tuyatazameni haya.
mpaka hatima ya hili litakapofikia. Asante. Sisi ndio watakuwa wanadamu tuishi hivyo. Yalopita yamepita. Tuangalie lilokuwepo kwanza hili. Inshallah. Nakubali kwa maneno yako. Basi bana Kachara, kwa sababu ukifanya haraka haraka utakuja kupata mashaka, uje uzoe takataka. Ni kweli. Kwa sababu subira yavuta heri. Tuastamilifu mtu mzima wajua. Mtu mzima wajua. Basi haya. Inshallah. Au kuna jambo jingine? Kwa jingine kuja nalo sio ni hivi. Kuja nalo ndio hivi. Paka sasa hivi hatuna jingine. Sasa basi labda msubiri tena huyu binti apike chai. Maana wakati wote ni wakati wa chai. Lakini sisi sasa si jioni tena hapa. Hapa sasa hivi hakuna chai sasa hivi. Hapa nkuwa gana kila mmoja kindani na safari zetu. Basi haya. Na mimi nitapata nafasi ndio zangu huko. Wapi kule? Nataka kwenda mambo sasa sasa hivi. Yeah, asante. Na huyu aliyotoka hapa sasa hivi anaitwa nani? Huyu anaitwa Tufe. Tufeini. Tufe, Tufeini. Na mwingine anaitwa Mpumbavu. Mwingine Mpumbavu. Huyu hayupo Mpumbavu lakini sasa hivi. Mpumbavu tunaye, twenda naye hivyo hivyo sobe sobe. Sawa. Tunaye, ni wetu tunaye hatuwezi kukosa. Naenda zangu. Hawe karibu. Vijali. Haya. Kwa hivyo kesho jioni nitafute. Kujuana ndiko huku huku, hakuna kwingine. Sasa mimi narudia huku, naona huku tapotea. Zote njia hizi. Au kuna njia ndani nyoka. Hizi zote njia hizi. Upita utakapopita basi utapata barabarani. Usije pita huku tu kuna mkondo. Naoza? Eh? Noko bize? Ah! Kwa hina mpapa tuwa uyubo singa tupe pesa ya nauli, pesa ya mafuta. Tupate tukachukua ngadu mumbili. Maana naona boti ntupu. Naona kunka na yule jamaa pale na kuona muda mrefu. Yule mwongelea eh. Ah, yule kankuja hapa ataka samaki lakini kunamwambia kwa size si muda we. Kama ataka samaki hasa. Midai saa ngapi? Saa 10. Ati saa 10 ataka samaki ndiye akachuze. Kama ataka samaki aje asubuhi. Kwa hivyo kasi makesho atakuja. Nataka kwenda chukua vibegu vyangu kule. Viharibika. Jamaa sana. Haya asante. Kachara. Mashaallah bwana Kachara. Haya asante. Karibuni sana. Asante. Karibu sana nyumbani. Asante sana. Usijaacha kuja hapa kuona huyu bwana hajaja kuona. Tutarudi tena tulipokuja tutarudi tena. Haya asante. Mashaallah. Haya. Bako koko. Na bwana. Haya inshallah. Asante sana haya. Haya wenzangu. Bwana Kachara. Haya. Mungu atupe pesa. Amina. Ndio ile miwani mlioletwa siku hizi. Ah Rashidi huyo bwana tihari nakwambia hatari bwana haya sala usalimie ndani mwambie kama kuagia haya eh wala sana akawapi jamaa yule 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 kanambia yule kanambia kadole achomekwe eh dole achomeke hiyo ni wilaya mjini usiogope sikuji huyo hukujui kweli hujafika hapo huko kuji huyo huko wilaya mjini wapi sasa hizi anaenda hivi. Haya mimi ndo nasubiri kwa sababu anambia ni subiri hapa hapa zapi itakuja kunipeleza pesa. Kwa hivyo ndo nipo mimi hapa na ngoja ngoja. Haya. Haya, mimi kwanza naenda hivi. Mimi siondoki mpaka nijue mwisho hapa. Ni siku nyingi sana zimepita toka mtihani ukutokee. Na dalili zinaonyesha utaitwa mama. Jambo hili ni la mkoo wangu au vipi? Ni ndio ningekusudia mimi hawa. Eh? Yaani kila siku mimi nasema hapa ngombe sitaki ngombe kwenye shamba yangu ya muhogo. Sitaki ngombe kwenye shamba yangu hii. Eh? Leo wamekusudia kunilea kila siku wanatilia ngombe kama hivi.
Mimi huyu ngombe namwacha hapa hapa, lakini leo siku namwenda mpaka namwenda wewe mwenyewe uko kwa aliko. Sikubali nayo hata siku moja. Yaani huu usta gani huu? Eh? Mama. Mie. Sijui. Hata ya na. Hujui? Maisha yote hawa wenye ng'ombe wanatunyanyasa sana sisi wakulima wakulima. Wanatunyanyasa kwa kweli. Yaani upande mgomba. Upande mgomba. Hey, nini? Mama. Hey. Wewe umenikusudia kitu gani wewe? Sikiliza wewe. Nyinyi wafugaji wa ng'ombe. Sisi lazima tunyanyasa sisi wafugaji, sisi wakulima. Unafahamu? Sisi wakulima hani hatuna raha kwa sababu ya wafugaji wa ng'ombe. Alafu wewe mzee, mimi nilikuwa na beef na wewe ya miaka nenda rudi. Mimi umeingia kwenye 14 zangu. Ah! Umekuja kupambana na mimi? Subiri hapo. Wewe untishi njoo. Wewe si mwanaume? Na umekuja kwangu, umenipiga? Subiri. Ah! Mimi usitishi unyao. Nakwambia kabisa nakwambia. Eh bo. Hao pia nasikuzi vipi hawa? Mbaya kulishia ng'ombe, aisha kukulishia ng'ombe, eh? Mihogo, isha yeye anifanya mbabe yeye sasa. Anifanya mbabe yeye. Kitu gani anachonicha yeye? Nini anachonicha yeye? Je, siri gani alikuwa na yeye? Ndio mama. Salama tu bwana mzima bwana. Salama tu kabisa. Karibu sana. Asante. Upo lakini. Nipo sana. Naona mtaani huonekani umekuwa adimu. Si hivi unaniona, unataka unione vipi kwenye TV au? Ah, hapana bwana, hiyo tushakuwa tena tuazima mambo haya tena tuonekane kwenye TV eji tena bwana. Hebu tulia sasa bwana. Nilikuwa nakutafutia bwana. Kuhusu mwanangu. Unanitafutia mimi? Ah ah. Sio kama nakutafutia wewe. Swala lililokuwa linonifanya mimi nikutafute kuhusu mwanao huyu ubaya. Wewe kama mimi ni mdogo sana. Yaani mchumba kabisa mtoto kama wewe. Mwanaume mwongee sana. Umenionja? Leo ni siku yako ya mwisho. Ushanifahamu. Ubaya mwanao hapa mtaani anavuma sana. Na mwino vuma ngoma sio binadamu. Ngoma ikivuma sana mwisho huchanika. Lakini mimi nimeona wewe mzee mwenzangu nikufuate nije nikueleze kuhusu huyu mwanao. Mambo anayofanya hapa mtaani anawakaba watu. Kina mama huwapora vikoba vyao vile, akawanyang'anya simu, na haitoshi anaingia mpaka kwa watu wazima sasa wazee anawakaba. Ushamaliza? Tulia, sijamaliza. Watu wote hapa mtaani kashawamaliza. Weka kukaba? Yeah.
lazima ni kuchinje leo. Nasome. Nangu nimepigwa. Nimepigwa. Mpigwa? Nimepigwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo manju wapigwa. Pepe zangu loliahidi. Sina. Nipe. Mia. Asante. Asante nani?